Hello guys, welcome to our YouTube channel. Alafu leo manze, ni kiukamba ile, hatujanunua ingine ni ile tu. So manze, ni kiukamba, make sure umesubscribe. Vitu zinakuja, make sure umesubscribe, alafu tuone itakuwaje. So director, taka nieke kitu vizuri, ifure vizuri. Na muende pale kwa comment section bana, mseme kama kitu imefura venye mnataka. Ama tununue kiukamba ingine juu sasa. Tunataka kitu ikue vizuri manze. Ikue fiti venye nafaa. So manze, make sure umesubscribe. Tuko mali fulani hapa. Tunataka kuona kama naweza pata demo huku, tuone mademo wana react aje. Tuone mademo wana react namna gani. So guys, make sure umesubscribe. Bonyeza tu hapo kwa subscription. Bonyeza tu. Alafu enda pale juu. Bonyeza pale kwa all. Then notification itakuja tu mara hiyo hiyo. Make sure umebonyeza pale kwa subscription guys. Make sure umebonyeza pale kwa subscription. Yeah. Cha tuone kama tunaweza pata mtu. Hii lori inafanya nini? Cha tuone. Tuone mambo itakuwaje manze. Tuone mambo itakuwaje guys. Make sure umesubscribe manze. Ni kiukamba prank. Najua mimi ni master wa mamaster. Juu ya mamaster. Mbele ya mamaster. So wacha tuone itakuwaje manze. Tuone itakuwaje. Kuna dema na kama hivi. Mimi nitamchangamkia tu haraka bana. Tuna time ya kupoteza. Haraka, acha tuone kama atanisikiza na nakaa serious sana. Kaa serious sana. Hey, hello. Sasa. Mambo madam. Sasa, hebu kidogo. Mambo? Poa. Kwaze. Unakaa kuna mtu amekasirisha huko? Hapana. Photo fitting. Naitwa Jeff, unaitwa? Si kidogo tu nikuulize kitu, please. Hai. Kindly please. Unaishi hii area? Mm. Okay, naitwa Jeff, unaitwa? Naitwa Rihanna. Wow, hiyo kuna jina fiti. Rihanna, okay. So, actually nimehamia huku juzi, but sijajua maduka ziko wapi. So, nilikuwa natafuta super, sijika unaweza jua njia. Nimetoka hivi na hizi manjia ni mingi hapa. Super iko na huku. Tupitia hivi, tukienda hivi. Hey, sisi ya tunaweza kuonyesha aje. Ntaenda hivi, uende hivi, then uzunguke hivi. Super iko na huku. Uko na haraka sana wezi ni? No, ninaenda mahali. Naenda mahali? Yeah. Fa? Okay. So, muda inaweza shika, hata venye umeniambia hata sielewi manze. For real. Umesema hivi, unapiga kona aje? Utaenda hivi, then upige kona. Kai, hata zinazokambia, utaenda hivi, straight. Then upige kona, uende hivi. Ningekuwa na time, ningekupeleka. Kwa nini unaenda wapi? Naenda job. Unaenda job? Yeah. Na hapo, hiyo job, hakuna venye, si unaenda stage? Unaenda stage. Na si tunaweza endanisha hivyo, at least unini, unipe direction. What's wrong? Where? With your trouser. I can't trouser vizuri. Si trouser yangu iko sawa. Guy, shida ni nini? Kwani unashtuka? Trouser yangu iko sawa. Kwani shida iko wapi? Yeah. Check it. Si tungeenda nayo unieleze please. Kindly. Chiki, sikiza. Tungene naye tu nieleze, please. Please tu. Wachana trouser. Trouser nguye kwa hati kwani. Ah, nimevaa long tight. Nimevaa long tight. What about that? This one. Imeka vibaya. I'm Why? Sorry. Sikuwa rajua. So keep it well. Nivenye, my trouser is tight. So ata swezi weka vizuri. Kano ujayona kama ya? Kwani, do you have a boyfriend? Yeah, I have a boyfriend. Ujayona akivaa hivi venye. So, anakuwa decent, anaweka vizuri. So, misiko decent?
Am I not decent? Nirudi kwa nyumba. So you can just turn like this, then you arrange yourself, and then Basi can take you. You can do it for me. You had a miss. How can I do it for you? I'm not your girlfriend. Look at this. Si nimejaribu nikashindwa. You can do it. No, I cannot do it for you. For real? Just do it and then we go. Nikuonyeshe juu kuna mali naenda. So how can I do it? Nimejaribu, nimetoka kwa. Just do it yourself. Imekuwa hivyo. Hey, like seriously. Inakuanga hivi. So what can I do? No. Amu nipeleke basi niende nivailo mwingine. Mimi pia sikai mbali like. Just stand like this, then you do it, then alafu nikupeleke. Nikaya aje, nifanya aje, hivi. Ama nifunike hivi. Oh my god. Really? So, umono unashtuka na nikitu ya. So you have a boyfriend, you have used to the room, kiona hizi vitu. But I can't give you. I can't give you. Nakaa. Vizuri. So, which means girlfriend wangu ndio akunieleze ama? Ndio atakuanza ku arrange vizuri before toke kwa nyumba. Okay, honestly, I'm single for him. Like nimekuwa single for like 5 years. Yeah, so sijakuwa na mtu akunidirect how to dress na nini. Unajua nyinyi madam ndio mnatusaidia. So, but una come cute. Are you sure that guy is serious? That guy is serious. Are you sure? I'm sure. No. Sure. If you're not, then you're here. I'm sure. He's serious. So was he? Can you cheat? No. Was he cheat? Cannot cheat on him. No. Are you sure? Na akona peke yako. I'm going to go. Before you go, we can be friends. Friends with benefit. Friends with benefit, no. Who not can be friends with benefit? You can just be friends. You can be my friend. I can be your just friend like that. Yeah. So hakuna benefit mean at that tunaweza kwa tunapata the two of us. But we can do it chini ya maji. Ati chini ya maji, when you mean chini ya maji. Kwani boy yako si ana aizi jua, si nitakuwa na places. Really, no. No, come on. Imagine you are cute. Free. Thank you. You are that cute. Nimetembea hii area. Actually, sijajua, sina friend wote, sina mtu wote najua, na stay tu hivyo. At least you can be my friend now. But so, maybe unaweza come over tuna chill. Let me take you to where you want to go, please. Guy, to so, okay, give me inside your number, please. Can you? Let me go. I'm out. Okay. Neke. So, sineza call anytime? What's up? Sineza call anytime? Sineza call anytime? But we'll be friends, just friends only. Just friends. Because I have someone. But umesema is not serious. Sijasema is not serious. Amelipa mare. Rihanna, imagine kama niko na dem anaitwa Rihanna. Very rare. Okay, can I get a hug? Do ni prove kwamba sini my friends hata kwa tukitembea at least mtajue. I don't hug men. You don't hug men. Why? No, I don't hug men. Why? I only hug my boyfriend.
hugs, but hugs ni salamu tu. No, I don't have people. Hapana, sitisha juana. Sinimekwa majina angu. Maybe we can just shake hands. Hands. Okay. So, unaweza nipeleka? Okay. But anytime ume ukishukuru po boy wako, like he's not serious, you just let him. Yeah? Yeah. Nimefanya hata saa hii siwezi kati ya demi watu. I'm just waiting for your call and your text and all that. Hey, mwana mwana shtuka.